Mimi nimeshukuru sana. Najua sitaki kusema mambo mingi. Nataka ni mkinikubalia nirudi Nairobi. Nikae kae alafu niende kwa village. Unajua kila mtu hapo mahali alitoka. Eh? So kila mtu wako na kwao. Hii Mombasa hii ni kiwanja ya kuja kutafuta riziki. Hii Nairobi tunaishi ni kiwanja ya kutafuta riziki. Lakini mwisho kabisa si unajua bali utarudi. So I don't know why anybody would have a problem with where we all come from. Because somebody comes from somewhere. And that is the truth. And everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. I'm talking English here because some of you may not understand my language. Sindio? I'll talk in Swahili when I go where people cannot understand. But if I go to the village, what business do I have to village? English, and I'm not a Muslim. Siyo inakuwa ni maringo. This is na majivuno. Sasa wewe unaenda kwa kijiji, kila mtu unaongea lugha moja. So why would you want to address those people in English? Ama Kiswahili. But if you come like this conference, we talk English because kila mtu hapa amesoma. Tunaongea, tunaelewana. Sasa wewe macho ukirudi Kisii. Hata kama unaitwa president. What business do you have going to address those people there? Siyo itakuwa ni majivuno na maringo. Tuwache matharau. Tuwache. Let's be simple people, because it's good to be simple. And let's not pretend that we are what we are not.